Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, katika kuangalia vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina au vita vya Mashariki ya Kati, tuna mambo mengi ambayo tunaangalia na kuchambua taarifa. Na ijulikane kuwa hatushabiki vita. Tungependa vita vingekuwa vilishaisha jana, lakini wameamua kupigana. Tunafanyaje? Hatuna la kufanya zaidi ya kuwapa taarifa na mpate kuweza kupata taarifa sahihi ambazo ni kutokea kwenye uwanja wa vita. Kwa ndio maana nasema hivyo, kwa sababu wengine wanadhani labda tuko hapa kwa ajili ya kushabikia vita. Hapana, haijawahi kuwa aim yetu sisi. Tungetamani vita vishe. Ndio maana unaona tunamfurahia Donald Trump, kwa sababu Donald Trump si mtu sawa, vita vipo, lakini vita angalau wana uwezekano mkubwa sana wa kupunguza, kukawa kusiwe na vita duniani, visiwe vita vingi sana. Yes, kwa sababu wakati mwingine Donald Trump aliwahi kuongea kuwa askari wa Marekani wanakufa kwa sababu ya uzembe. Na ni uzembe wa viongozi wazembe ambao wapo wanaowapeleka frontline kwenda kuwaua. Hatutamani binadamu yeyote afe, awe ni Marekani, awe ni Myahudi, awe ni Palestina, hatutamani mtu yeyote afe. Lakini ndivyo. Sasa kwenye hivi vita vinavyoendelea hapa kati ya Palestina na Israeli, tukumbuke kuwa lengo la Myahudi halikuwa ni wale mateka waliotekwa na Hamas. Hapana. Kwa sababu lengo lingekuwa ni wale mateka, Myahudi hashindwi kuwapata wale mateka, lakini wale mateka wamekuwa ni sababu ya kutimiliza azima yake ya kutaka kuwafutilia mbali wa Palestina. Trust me, na amini kinachokuambia. Na ukiwa tuna ushabiki tunaweza kusema hapana, wewe unatudanganya, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Kwa sababu lengo la Myahudi lilikuwa sio wale mateka. Myahudi kwa teknolojia alionayo, Myahudi kwa nguvu alizonazo, angetaka kuwapata wale mateka, angewapata. Kama Myahudi huyu anaweza kuua viongozi hawa wa Hamasi, anaweza kuua viongozi wa Hezbollah huko walikojificha, anashindwaje kuwapata mateka? Nataka uelewe jambo moja hapa. Kwa sababu shida sio wale mateka. Wale mateka wamekuwa ni sababu ya Myahudi kutaka kutekeleza kile ambacho Myahudi anataka kitekelezwe. Lengo na adhima ya Myahudi ni kufutilia mbali wa Palestina. Ndio maana nataka muweze kulielewa hili. Tuangalie wale viongozi wale wa Hamas wameuawa, Ismail Haniye ameuawa. Ukiangalia nani huyu Siniwali, haya Siniwali ameuawa. Haya njoo upande huu wa Hezbollah, nani yule Nasrallah naye ameuawa. Na viongozi wengine wengi tu waandamizi wameuawa, na wengine wanapigiwa ndani ya nini? Ndani ya Iran. Ameshindwa kupata mateka? Hapana, lengo lilikuwa sio mateka. Kumbuka bunge la Israeli linalojulikana kama Senate limepitisha sheria kadhaa zenye utata zinazowalenga wa Palestina katika Yerusalemu Mashariki inayokaliwa kwa mabavu na wa Palestina raia wa Israel. Mahakama za Israel zitaidhinishwa kuamuru kuzuiliwa kwa watoto wa chini ya miaka 14 katika vituo vilivyofungwa ikiwa watapatikana na hatia ya mauaji yanayohusisha ugaidi au shughuli za kigaidi. Kifungu cha miaka 3 pia kinaruhusu mahakama kuwafunga watoto gerezani badala ya vituo vya watoto kwa hadi siku 10, na iko wazi kuongezwa ikiwa wataonekana kuwa hatari au tishio kwa wengine. Sheria mpya hii ilipitishwa kuruhusu kufukuzwa kwa jamaa wa daraja la kwanza wa Wapalestina waliohusika katika mashambulizi dhidi ya Waisraeli. Chini ya mswada huo, raia wa Israeli watafukuzwa hadi Gaza au maeneo mengine kwa muda wa kati ya miaka 7 mpaka 15. Wakati huo huo, Wapalestina ambao wana kibali cha makazi halali wanaweza kufukuzwa kwa miaka 10 mpaka 20. Mswada kama huo ambao unazitaja haswa shule za Wapalestina katika Yerusalemu Mashariki na yokaliwa kwa mabavu unaidhinishwa Wizara ya Elimu ya Israeli kuwafuta kazi walimu bila taarifa ya awali na kupunguza ufadhili wa shule zinazoonyesha kuunga mkono mashambulizi dhidi ya raia wa Israeli na walengwa. 58% ya Waisraeli hawamuamini tena Netanyahu. Hii ni kulingana na kura mpya ya maoni iliyofanywa nchini Israeli. 58% ya Waisraeli hawana imani tena na waziri mkuu huyo Benjamin au Bibi Netanyahu. Baada ya kufutwa kazi kwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant.
Kwa hiyo iko hivyo. Lakini bodi inayoongoza mahakama ya kimataifa ya uhalifu huko The Hague imeanzisha uchunguzi wa nje dhidi ya mwendesha mashtaka Karim Khan kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. Washaanza kumundia kesi kwa sababu kumbuka Karim alidai kukamatwa kwa Netanyahu kuhusiana na mauaji halaiki huko Gaza na kupokea vitisho kadhaa kutoka kwa wanasiasa wa Amerika kusimamisha uchunguzi. Na ndio maana umeona hapa juzi kama mnakumbuka taarifa kuwa nchi ya Katari ikawa imetangaza kuwafurumusha viongozi wa Hamas. Kwa sababu kumbuka ni ujio wa Donald Trump una mambo mengi na Trump amekuja lakini kimsingi Trump anataka kuikabidhi Gaza kwa Myahudi. Ndio maana nimekuambia wale mateka sio sababu Myahudi hataki wale mateka. Angekuwa anawataka angewatafuta walipo na angewapata. Kama anaweza kutrack kiongozi, unajua kiongozi yani au viongozi wa haya makundi kama kundi la Hamas au kundi la Hezbollah ni viongozi wanaojificha kwa siri sana. Ameweza kuwaua. Ameshindwaje kuwapata mateka? Hilo ni swali kanalo kichwani. Kumbuka nchi ya Katari imetangaza kuwafurumusha viongozi wa Hamas waishio nchini humo baada ya kukataa mpango wa usitishwaji vita uliowasilishwa na wapatanishi wakiongozwa na Marekani, Misri na Qatar. Mashirika ya habari duniani ya Reuters na CNN yameripoti taarifa hizo. Moja ya vipengele katika mpango huo ilikuwa ni Hamas kukubali kuachilia mateka wote waliosalia ili Israeli iache kushambulia ukanda wa Gaza. Qatar imelaani kitendo cha viongozi hao wa Hamas waishio uhamishoni kifahari kukataa mpango wa amani wakati raia wasio na hatia wakiendelea kukumbana na maafa makubwa ukanda wa Gaza kutokana na vita hiyo. Katari imesema viongozi hao hawahitajiki tena nchini humo, wanapaswa kuondoka haraka kwa kuwa wanajijali wao tu na hawajali maslahi ya Wapalestina waishio Gaza. Katari ni moja kati ya mataifa ya Kiarabu lisilofungamana na itikadi kali ambapo ni moja ya mataifa yenye kambi kubwa za kijeshi za Marekani Mashariki ya Kati. Na uamuzi wa Katari unatajwa ni kutokana na ushawishi wa Marekani pia baada ya Donald Trump kushinda urais, kwa sababu mambo mengi yatarajiwa kubadilika katika siasa za kimataifa kulingana au kutokana na ushindi wa Donald Trump ambaye sasa ndiye hivyo. Lakini upande mwingine kwa taarifa nyingine ni kuwa hawa Hezbollah wameshambulia kiwanda cha jeshi la Israeli kinachotengeneza makombora. Kwa sababu kiwanda cha kijeshi cha maalum kinachotengeneza makombora cha Israeli kimeshambuliwa kwa maroketi kutoka kwa Hezbollah. Kiwanda hicho kipo umbali wa kilomita 132 kutoka kwenye mpaka kati ya Lebanon na Israeli. Kwa hiyo mwanaukuu wa Mwafrika, ndizo taarifa hizi ambazo nataka ni kuambie na uweze kuelewa kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Mpango wa Israeli au mpango wa Wayahudi sio mateka waliotekwa, hapana. Mpango wa Wayahudi ni kufutilia mbali wa Palestina, ndio mpango ulioko. Lakini nje na hapo hakuna kitu kingine mtu anaweza akakwambia. Okay, tuliona nchi nyingi sana zimejiingiza katika kutaka kusuluhisha ili kuwe na amani, lakini masharti yaliyotolewa na Hamas na masharti yanayotolewa na Wayahudi ni masharti ambayo pande zote mbili ni magumu kutimizika au kuweza kuyatimiza, kwa sababu hawa Hamas wanataka ili jeshi la Israeli liondoke jumla pale, yani liondoe vitu vyake vyote, waondoke jumla hapo kwenye ukanda wa Gaza. Jambo ambalo wakasema wakifanya hivyo basi tutaruhusu hao mateka na sisi tutaweza kuwapa hawa mateka. Lakini jambo la upande ule wa Israeli, wao wanasema sisi tukiondoka hapa usalama wetu, usalama wa taifa la Israeli hautakuwa uko salama. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo ambayo kama mnamsikia hata Netanyahu akiwa anaongea anasema usalama wa watu wa Gaza inabidi wakubaliane kuongea au kutoa taarifa kuwa hawa wazee wa Gaza wako sehemu gani, kwa sababu wasipofanya hivyo kipigo kitaendelea kama kawaida. Kwa ndio maana unaona hivi vita viko naenda hivyo, yani vina yani haviishi hiyo Mashariki ya Kati na vita hivi haviendi hivyo. Kwa hiyo matokeo yake yako hivyo, na hasara zimetokea pande zote mbili, upande wa Palestina imetokea hasara na upande wa Wayahudi pia hasara imetokea. Tuliona juzi hapa kiongozi mkuu supreme leader wa Irani Hamnei Ayatollah alisema kama Israeli mpaka leo inapigana na makundi haya, ina maana Israeli wameshindwa vita. Umeona, ndicho alichokiongea, kwa sababu haya makundi yako vizuri sana. Mnakumbuka juzi hapa hawa Hezbollah wametuma droni kuelekea huko Kaisaria huko kwenye makazi ya waziri mkuu wa Israeli Netanyahu,
droni hii zikatumwa ndege za kijeshi za Israeli, ndege 15 kuwinda droni moja, lakini bado droni hiyo iliweza kutua kwenye makazi ya Netanyahu. Kwa hiyo vita ndivyo vinavyoenda hivyo, upande huu na upande huu, vita hivyo bado vinaendelea. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie tu hivyo, ndio taarifa ambayo nimeona niwaletee ili tuweze kujua na tujue ni jambo gani au mambo gani yanayoendelea. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa. Asanteni.